Naitwa Johnson Mwiki Kimani, popular known hapa mtaani kama Wakim. Asimio. Inawezekana. Ningesema asimio, unasema inawezekana. Asimio. Inawezekana. ODM. Inawezekana. Uko tayari kwa marafiki zangu wangu kutembelea na my team. This is my new team in Mwiki. Nawakaribisha hii mkutano muwe nyumbani na hii safari tulianzia pamoja na tutaimalizia pamoja kwa kiti, ndio. Kitu ya kwanza ni my team, ningetaka kwa huu mtaa tujaribu sisi zote kusikana na kabila zote. Hiyo ndio ningetaka kutikia kwa campaign. Sisi tukiwa wa Kikuyu kwa timu yangu iko na outright kwa hii ward, tulete hiyo maneno ya asimio. Everybody mnazimia asimio moja, sio vile watu wengine walikuwa wanafikiria. Wakati baba walisema Kenya na our president His Excellency Uhuru Kenyatta hatutapigana tena, hiyo na walikuwa na hii kitu wametuletea juzi ya asimio la umo. We must be together all tribes. The watu wale tuko wengi hapa wa Kikuyu, wale watu wamekuja hapa, kila Mkenya hako na haki ya kupata kufanya biashara ama kununua kila mahali. Kwa hivyo wale kabila zimekuja hapa, tunataka tushikiane nao wae free. Na nikienda kwa nini nitaka kuchukua hii kiti, ni zile zida mimi nimeangalia hapa Mwiki. Tangu Mwiki yule mnajua hapa hatujai kuwa na clinic. Ukisikia ati hii ward ndio iko na watu wengi sana in Kenya, halafu haina hata ka mobile clinic ya kujifunia, hata kama sio hospitali, ndio takuwa kuwa na hospitali hapa, lakini hata clinic ya mama wetu na watoto wetu, sisi zote ukikuja hapa pesa yote mingi ni kununua da. Hii ni kitu moja nafikiria. Hii ni kitu moja sio kufikiria. Tutaanzia nayo hata kama itawezekana wakati mimi nitapata chance ya kukaa na Fifi president. Mimi nitamuongelesha kama hii maneno inaweza kufikia president. Hata kama tunaweza pewa mobile clinic. Hata na iwe haraka, sio ati kugoje. Juu tunasaba sana hapa Mwiki. Wakati watoto wetu ama hata ukipata ka injury kidogo, kuna mahali unaweza pata hata hizi sidano za watoto wetu wakiwa wachanga, zinaendaga kama za polio. Ni lazima tuende kilomita ngapi kufika Ruiru? Ni mingi sana. Mambo ingine nayo nataka tutashughulikia nayo hapa. Unajua our retired president His Excellency Mwai Kibaki alituletea mambo ya pikipiki in Kenya. Na hizi pikipiki zimeleta malisho mingi kwa familia mingi, si ni ukweli? Hao vijana wetu mnajua vile wamesuguliwa, ni vijana hawajafanya kazi kama wafanya kazi wengine. Vile unafungua kazi yako, isipokuwa tumekuwa na hii shida Mwiki, sio biashara hizi zingine kama vile tulikuwa tunasema mambo kama ni mambo ya license. Ujui mwaka utapata utalipa ngapi, next year zimepadishwa, ziko kama ni wamama wa saruni, watu wa vinyuzi. Tuko na shida hapa Mwiki, sio moja. Na hizi zote zida zote tujaribu tukae chini tuone what are you going to do juu vitu zingine ni minor. Hapa hiyo kisi ya pikipiki vijana wetu hapa hata hakuwezi kuwa iwe na muongozo. Kila pikipiki, kila kama ni vikundi za pikipiki wae na sako yao. Tunajua ni akina nani wanabebea wapi hapo. Na kama ni mambo ya kushikwa na whatever, mi mwenyewe sometimes wananipigia simu zinakuwa na connection. Tunauliza hii pikipiki, na kama wako na sako, kwa nini wanashikwa? Tukirudi kwa mambo ya
ya youth kwa yudhi wetu. Kwa yudhi wetu still kuna hiyo shida ya harassment hapa. Kama wanakaa hapa ni kama najua Mwiki inatambulikana kama ni a very dangerous area. Hai kitu imefanya kila mtu akikuja hapa Mwiki anakuja atakuwa mahali baya sio? Nikukibishana na kibishana na hama yudhi wetu. Hii ni kitu tunataka hama yudhi wetu wamekosa kazi. Na jambo la kwanza tuta kuanzia nikichukua ikiti kuanzia September. Tunataka contractors. Mimi kama kuna kazi inapeanwa huko nita encourage na nitasukuma ipewe contractors wale tunajua wa huko. Usitaki kuendea ma contractors. Usitaki ma contractors waendewe vitengua. Sisi hapa unasikia mtu anakuuliza vijana wale wako huko wakijenga makaravati na whatever. Unasikia anakuuliza ni wapi naweza kula githeri. Tunataka contractors tutafuta wa makontractor hapa juu wako ili mayudhi wa hapa hao watu juu wanajua hawa mayudhi wanapea hawa mayudhi kali. Mayudhi kali. Tukienda kwa mambo ya maji, mnajua maji Mwiki ni connected. Lakini mnajua sisi ile kitu tuko nayo president geta zaia anajua sisi tuko na maji. Sisi president anajua tuko na maji. Pale mwisho hapa tulikunywa maji hivi. Tunawauliza wale mko hapo. Hatujapata maji. Lakini tunajua shida ya maji iko wapi. Maji hapa tunajua kuna mabrokers. Wale hauwezi ukawaguza sivyo? Wameshikana hapa na wale watu tumechagua. Hii shida ya maji. Hii mabrokers tutawamaliza wa maji hapa. Na hiyo maji wanafukia pale kwa main road ni kitu tutaifuatilia sana tujue maji ukienda pale Kahawa maji ni mingi. Ukienda Kasarani maji imepitia pale maji ni mingi. Hapa hii ya kwetu Mwiki. Hii ya kwetu Mwiki inaendaga wapi? Kuna hizo mambo zingine za Sigumaras. Unajua Sigumaras hapo wako na problem, wako na mashida mingi. Wameshindwa mahali ya kupeleka shule. Sisi kuna kitu inatakiwa iongereshwe juu. Kama vile nimesema nikichaguliwa hapa na baba achaguliwe pale juu. Kuna vitu unaweza mwambia as a president. Muulize sasa hapa your excellency. Mweki ile shule tuko nayo ni ile moja. Bado Mweki ndio the highest populated in Kenya. Hawa watoto wa hazi mbomadhas na hata hawa wanaume sisi wanaume tule tuko hapa zile mapato yetu yuko chini wanasomanga na mnagani. Hii ni kitu mimi nafikiria hapa Mwiki ward imekuwa ignored na all leaders. Now this now that it will be now a good opportunity to pave suluhisho juu watoto wetu hapa hawaso. Hatutakubali watoto waende kilomita 10 watoto wachanga wakitafuta. Kama ni mashamba huko ilinyakuliwa. Watu wakanyakua mashamba hapa ni zile zingejengwa mashule. Wanatafutiwa plot mahali pengine. Na shule zingine hapa sionge. Ama itafutwe shamba sinunuliwe. Lakini we have had hiyo problem ya watoto wetu kusoma. Na mimi najua watu wale wengi mnanijua. Mimi mtu anapenda watoto kama kuchagia bursary. Mnajua hata kulipia hata kama huyo mama amekuwa hapa. Mimi niliambiwa na kina maipio wangu hapa Miri akiwa na wakango wakaniambia majuu ya mama mzee yake aliyekuka kwa gorofa watoto hawaendi shule. Na tukafuatia hiyo ningawatuma kwa shule wakaenda wakaongea na headmaster. Headmaster akataka ni headmaster wa Mwiki ni is a big is a very good person. Tukafuatia hata hakuna kitu anataka tupeleke uniform. Na nikapata stiu mzee yako hapo sometimes anakosa hata njia ya kwenda hospitali. Na mimi nikaagiza hiyo siku ya kwenda clinic na sio huyo alipelekwa hospitali na bado tutafuatilia. Kuna mambo mingi umeniambia. Kuna zile mingi tumetembea kwa nyumba mingi hapa na tumestuka kwa zile shida tunapata wapi? Wakati ya wafiri president anasema tutakuwa na pesa gilisita ya watu wale hawana malisho. Kama hujatembea uingie kwa nyumba utafikiria ni mche. Ukianzia sasa bottom up na kuna mtu atoki kwa nyumba ana kitu ya kukula
Unajua hata sasa hata hiyo ile biashara nataka kumwekea atujue sasa ataanzia wapi mtu hapo na ja. Ni mzuri kwanza kama kungekuwa na hiyo fad ya kuangalia saa hii watu wale hawana nguvu ya kwenda ya kuchakula na kwenda hospitali. Mimi niliwaagiza mimi kama my team mjaribu kusikiza kwa maproti hivi kama kuna hizo families then you forward to the same bed hospitali hapa ziko na madawa ndio. Our president ameng'ang'ana sana kwa mambo ya madawa huku the whole of this republic. Watu wengine ni watu tu wa kuwasaidia. Ujikue mtu wa kabla afike kwa hospitali anasuguliwa matatu whatever. Mujaribu vile niliwatuma, mujaribu kuangalia watu wale wanalala njaa. Yes, hatuwezi kukosa marafiki kama hawa. Hata sisi ile kitu tuko nayo tunatoa make sure hapa Mwiki hakuna mtu analala njaa. Na yule ameshindwa kwenda hospitali tuchukue tupeleke. Yes, tupeleke. Babu ingine nayo ni ile ni soko. Unajua ile shida tunakuwa nayo ya soko. Tupate ile soko yetu ya Githurai. Hata watu wale wa soko yetu pale hawajuagi leo kama roli sitakuwa hapa kesho. Unaweza stukia wapi wewe toeni roli. Unakuja huku toeni hata za viazi. Mtu yani unakujaga tu wakati unaona gari yako umeuza uko na bahati. Kuna mambo tunataka tu wafanya kazi hapa na wale wanapiga biashara hapa wale na kitu inaitwa confidence ndio. Hata wewe unajua kama unauzia nyanya utakuwa una, hapa ni kuwapo usie nyanya. Na ila kama wewe unauza viazi ukae hapa kama ni lori zinaleta vitu kutoka Kagio na Embu sinadaroa mizigo hapa hata kama ni kuondoka ni hiki hana kile kiaro ni hiki hana hiki hana kile kiaro ni kuhana ila yes ni lazima tushikane hapa lakini hatutaki watu wengine juu kuna kuja vitu zingine atende wanatolewa nje bila kusema unatoa huu mtu hapa umpeleke wapi. Kuna jambo lingine la empowerment hizi maroon hizi hatutaki kusikia hapa hizi hatutaki kuongea sana mambo ya maroon. Ju hizi maroon tunasikia kaziko, kuna women rules, kuna nini. Lakini hatusionaji. So ni mzuri tujue, ni mzuri mimi nipewe hii kiti. Tujue kama kuna kuwaka na hizi pesa. Yes. Juzi tunasikia pesa huko, hizo pesa. Tumejaribu kungangana watu wa biashara hapa, wa mama, wamejaribu. Hizi pesa za kuempower the community, sisi sioni kama sisi tunasipati. Watu wengine wamekaa wakiniuliza kwa nini wakimu ulifikiria kutembea na baba ama vivi president na mnajua ama president ndiye kama sisi wa Kikuyu yako na mudhi umesikia kama vile ndugu yangu amesema hapa mzee wa hiyo chama ya wazee na anajua tukiwa kwa chama hiyo mzee ikiongea imeongea president ukiwa mzee wa chama na watu wengine watapata na alana sana mpaka president ya pia hii mzee uwezi ukabishana na sisi tumefuata hiyo mzee mpaka achukue hii mzee apea. Lakini ukiangalia ukikuja kwa uongozi hukojei kuambiwa ati president anatuonyesha wapi zidio. Yutaku washikane wafanye hiyo hardship. Na our vice president. Na ile kazi wameanza kwa ile kazi wamefanya kwa hii Kenya. Na vile Kenya mahali hatua imefika. Maandamano ikaisha. Ilikuwa gaya always Thursday na Monday. Kutoka hapo development. Kwetu mimi nimetoka Kihalo. Kihalo hakukuwa na rani. Zai mimi nikienda kwetu wa Jegi na chagua nitapitia jia barabara ni mingi. Mimi hata kwetu nilikuwa naona hakuna wakati itawekwa barabara. Lakini ile maneno mimi nimeona imetembea saa hii na our president na our coming president the field. Kio ndio kitu ya kwanza mimi iliona nichague ba. Kitu kile tunajuaga baba anakuaga na kura zake, ndio? Lazima hiyo ni kitu tunatakiwa tukubali eti Raila Amolo Odinga ama vile coming president anakuaga na kura zake. All the time wamesimama. Je, saa hii sisi watu wa Mlima Kenya
tukubali kumuogeza. Akipita awe president, juu utachaguliwa MCA na huna power. Wewe kwa MCA hapa tu, lakini saa hii mimi na dalili zote ziko Raila ndiye the coming president of Kenya. Nikipata hii kiti na hii chama yake, na ndio mna sio kusema sigeenda chama zingine, no, lakini nataka nichaguliwe MCA. MCA ambaye atakaribia pa power. Na mimi unajua kazi kwake mjinga, si unajua? Watu hapa Mwiki wanajua kama mimi sio mjinga. Na tumeambia hiyo group at next time Raila akasema anakuja kwa pale kwa round about. Sinyi mko tayari tutapopraise watu? Bado tumejaa basi. Na hiyo mambo kama ni mtu ate na tumewaonya. Hiyo dhurai hiyo tulikuwa tunaongoza migomo ya askari wa Q. Askari wanamaliza ukora ati wanawekwa ndani. Si mimi ndio nilikuwa naongoza hiyo mgomo. Kwa hiyo tumeonya hizo vikuto. Wao ndio mtu akikuja wanachukua wanapanga mkutano pale, sio? Raila akikuja the same ndio wanapanga. Azimio ikikuja the same ndio inapanga. Ni sema round sisi tumejipanga watu wa baba. Baba akikuja tu ni hiyo tutakuwa tukimpagia. Na wewe kama wewe sio wa baba ta nyumba usikuje kurusha mawe wapi? Yule atajiri kurusha mawe, tumewaambia mpaka tutatoa mtu kwa chini ya kita. Watu kila mtu hapa akubaliwe afanye kampeni ya baba akuje afanye, wale wengine wanakuja wafanye waende. Lakini sasa tutakubali kutumiwa kama kupiga ku. Na ndio tunataka, mimi ndio nataka nichukuliwe hii kiti. Unasikia Kiabu inasemekana hapo county hakuna pesa mingi, ndio nikae pale karibu na baba ili wewe ukiwa minister na unaona wakimu hapo, kama kuna Edward Jesse na Edward naambia minister wewe wazee tunaongea na yeye na tukiwa na hii timu inani introduce mimi nimejiuza tupee vacancy 50, ndio tunachukua vijana wetu hapa 50 nikianzia na nyinyi juu hii timu inanisimamia hapa. Nikipata hii kiti I can promise you mimi sitaenda na huko, mimi sitavuti kazi. Mimi niko na kazi yako na jivanyanga hapo. Kuna wale wanaona wanatafuta kazi. Na mtu ambaye anatafuta kazi anataka akipata tajiri, utaupata tena. Mimi niko na kazi yangu nafanyaga hapa, mnajua. Hii kazi nyinyi ndio mnani promote. Kazi yangu ni ya kudili na nyinyi watu wale wako chini. Mmeniinua. Hata saa hii mkakasirika, mkataka kuja kwa biashara zangu bado nitaisha. Kwa hivyo hakuna vile mimi nitatoka hapa. Juna mimi hata nikitoka hapa, hata hizi biashara zangu si mtakula, mtakula buchari zangu kweli? Mtakunywa chai kwangu? Mtakunywa hata hizi kama ni hizi mahoteli mahali wakati na ukiwa na wageni unaweza pata uleta watu walale nyumba zile tuko nazo hapo kidogo mtawaleta. So ni lazima mjue ni timu yangu. Mimi nimekaa na baba tutafute mali, na hii mali tutaanzia na nyinyi, tutrickle down iende kwa hawa watu wote wa Mweki. Juu hapa Mweki watoto wetu wapataki kazi. Hakuna hapa mtu unaweza sikia, na nirudia tukiwa kwa pate pale ile ilikuwa ya polisi. Hawapataki kazi watoto wetu. Hakuna uwezo ukajisikia mtu hapa alienda jeshi hili. Uwezo ukajisikia hapa mtu hapa alienda hata kazi ya hata prison. Hata hizi kazi zingine za maofisi. Sisi kazi yetu ni tusomeze watoto, ndio? Tukisomeza watoto, halafu sasa wanaanza kuambiwa wanakunywa po. Wanafanya nini? Watoto watafanya nini? Hakuna mahali ya kwenda. Nikimalizia ni hiyo tu kitu ya kuja registration. Mzuri sana tukirudia hiyo. Hiyo namba umesema ni star 483. Hiyo ni ya membership ya chama. Star 483 star 036 hash. Mjue sana sana, mimi hatujaelewa vizuri, lakini tunasikia nomination inaweza fanywa na online. Kunaweza kuwa na hiyo weseka. Ama zaidi mtu anaweza tokea mahali, ndio? Unajua zaidi watu unaona ODM vile imeshika, vile imeinuka. Sasa watu wana matajiri wanaanza kutaba. Tujuge tusikuje tukawa hijacked. Ndio? Kwa hivyo watu mregister ODM ili hata kama ni nomination yetu. Tunataka kama kaka J, leo hii ni siku kubwa sana ambayo tumeweza kupatana na mheshimiwa. Wengi wanamjua kama Wakim, ni mtu mkubwa sana, maarufu sana.
na hii ni nafasi yake, huu ni mwaka wake, na anagombea kuwa MCA, mtu ambaye atakuwa anasaidia wananchi wengi sana. Mimi nataka tuanze kwa jina yako, majina yako kamili ni nani? Jina langu ni Johnson Mwangi Kimani, hapa mtaani popular known as Wakim. Wakim. Wakim, naona unagombea kuwa MCA. Na katika MCA nimeona kwamba wewe ni kati ya ODM, chama cha ODM. Mbona ukaamua kuwa kwenye ODM? Nisikia mambo ya Raila nikiwa mtoto, na wakati baba yangu mdogo anaitangwa, baba yangu mdogo alikuwa anaitangwa Menyi huko Mulanga. Na Edi alitafutia kazi kwa Kanjo, na alikuwa rafiki sana ya Matiba. Na Matiba wamewak na Raila Odinga sana. So watu wengine wakikataa, watu wengine hawakuwa na support baba yangu. Lakini juu baba yangu alinitafutia kazi, hiyo kitu ya yeye kuwa na urafiki na Matiba na yeye kupenda Raila, isipokuwa amekufa this year, Mungu amlaze roho yake peponi, ameniigizana na Raila, na Raila anakuwaka kwa roho yangu. Kwa hivyo sasa kuingia kwa ODM ama Azimio la Umoja ni roho. Kwa sababu nimesikia ni Mkikuyu. Kwa hivyo umeamua kabisa? Mimi nakuwa, mimi mambo na baba nakuwaka hapo juu. Mimi nimekaribiaga baba sana, naendaga kama alikuwa pati Kiabu, na naonaga vile, sio vile watu wanamjua. Huu ni mtu anapenda watu, isipokuwa watu hawajaikaribia Raila. Raila ni mtu mpore, hata ukasikia mtu yake amekosea wesi akamkodemu, hata wafanya kazi wake bora tu anasemaga aondolewe kama ni kazi ameharibu, na asimaliziwe. So I know kwa roho ya Raila ni mtu wako na roho ya kupenda watu na sio mkabila. We kama MCA ambaye huu mwaka ndio utakuwa naingia, si ndio? Na kuna zile vitu ambazo umezipanga, na mimi naonaga pale kwenye mkutano ulikuwa unasema kwamba utakuwa unahakikisha kwamba wamama hawateseki sana, kutakuwa na clinic na vitu kama hivyo. Ningetaka uguzie kidogo kuhusiana na hiyo. Hii mambo na clinic na Mwiki kuwa so much populated ni kitu huwa inanisumbua sana. Nikishidwa hawa watu wote wanafanyanga nini? Hawana any facility ya kupeleka watoto hospitali, hata wao wenyewe wakigojeka. So ni kitu nilikuwa naomba the national government, na nafikiria hii itakuwa ajenda yangu nikienda kwa county juu health iko kwa default. Nione hata kama isipokuwa tuko na mashida ya mazamba hapa, tunaweza pata hospitali kweli, ama tunaweza kuwa na mobile clinics zile zitakuwa zikisaidia watu wa Mwiki. Hiyo umesema ni mambo na clinic. Kuna vijana wako mitaani, kila siku nasikia watu wanalia kuna kazi. Utakuwa na kishaje kuhakikisha kwamba kijana ambaye yuko pale nyumbani akumepata kazi? Ebu tuambie umejipangaje kwa hiyo. Especially kwa mayuthi wale wamesoma na wako na madegree, bado kazi Kenya ziko, makampuni ni mingi. Ya His Excellency the President Uhuru Kenyatta amefugua barabara ikifuguliwa, najua ma businesses sina come up. Ile kitu inakosaka hapa Mwiki, hakuna mtu wa kutafutia watu, hata wale wamesoma hizo nafasi kidogo, hakuna mtu wa kupigania hapo juu. Tunakuwaga hapa chini bila representative anaweza karibia president. Kama huyu sasa, huyu tulikuwa naye, walikuwa wametembea sana na president, baba ya kuletewa foreigners, na vijana wetu hapa Mwiki hawana kazi. Nitaimiza sana kazi zetu mingi hapa, na kama ni polisi kulingana na elimu yao wale wamefika form 4 na whatever, mimi huwa sana na engage mzuri na watu wa security. Kama interview siko tunafuatilia, tunaona hata mayuthi wetu, jeshi, prison, polisi, National Youth Service wanachukuliwa. Nimesikia sana watu wakiongea. Kwanza unajua uko na wafasi wengi sana, nimesikia umekuwa ni mtu ambaye umekuwa unajitolea, unasomesha watoto na vitu kama hizo, na ni kitu kikubwa sana kwa jamii. Umejipangaje ukiingia kwenye ubunge? Umejiandaje kuhakikisha kwamba
kuna wanafunzi wanasoma, hakuna kusikia kwamba mtoto alikosa fees na performance yake ilikuwa nzuri. Sana sana hapa Mwiki kuna ubroka mingi na kuaga ya siasa, na watu kama sisi tulikuwa tumefungiwa. So saa hii niko na timu yangu inaingia, wananielezea vile watoto wengi hawasomi, wengine wamekosa ma uniform. Kuna wale wa shida kidogo kidogo tumewarudisha shule. Kama sasa ni bazari, kuna wale mimi sometimes naongeaga na marafiki zangu wana chipping, tunasaidia tumeanza kusaidia watu wale wameshindwa kulipa shule. So hii mambo ya watu kusoma na especially kuna bazari, tutajaribu sana ifuatiliwe iwe ya haki na usawa. Hatutaki mambo unapewa bazari 5,000 lakini simu nyingine kada unaambiwa iweke 2,000. Na unaona umepata 3. Sasa hizi 3 ni ngumu sana kusaidia watoto. Still tutakuwa tukiengage mzuri na MP wetu. Tukitumia hii account bazari, MP naye tunaona ile bazari yake ndio yako na pesa mingi ya bazari. Still kwa share ya Mwiki utakuwa na sukuma. Okay. Mimi nimeshukuru sana mheshimiwa na all the best kwa hii safari. Maybe kuna kitu ambacho ungetaka ku-add pale kwa wananchi ambao tutakuwa na hakisha kwamba unafanya. Ile kitu nitaongeza hapa Mwiki tuko na challenge ya security. Ndio hapa isipokuwa simu ni ngumu, hapa kungekuwa mtu angekuwa na simu. Juu tukitembea huku unagusa unashikanga simu na nguvu sana juu isifurutwe na nini. Na tumekuja kugundua sio majudhi wa hapa wanachukua hizi masimu. So kwa hiyo community policing kuna vile tutajaribu kwa county, na ikisidikana kulingana na vile naona maono yako kukaribia baba anajua ile shida inakuaga huko gezi anakujaga na ahogopangi na patanga. Kuna hizo mayudhi wanaletaga hapo kufuruga akikuja hapa sio watu wa Mwiki, lakini kwa community policing tu mimi mwenyewe nitajaribu tu hata kama ni hapo high offices tuwe na fund ya ambayo some of our youth wataigizwa kwa community policing, wana represent kona zote ili watu ambao vijana si wa huku gedo tunawatambua na still wae wakienda 24 hours hata mtu hataki kufunga uogopi juu unajua kuna area maeria wako ada community policing wanashikiliana na wa security kuchunga Mwiki iwe 24 hours sikono. Tumetoka kuongea na mheshimiwa Wakim. Ni mmoja wa watu ambao watakuwa nagombea kuingia kwenye ubunge na kuwa pamoja na Azimio. Kwa hivyo mimi nakuhisi wewe ambaye unanitazama hapo kuhakikisha kwamba unamvutia na tunapata ushindi katika ODM. Asante sana. Till next time. Bye bye.